Lord of Jesus, what be this? Jesus. Hakikisha umeandika jina lako kabla kuingia. Umesikia vijana? Wacha nipeane jina ya uongo, ndio nirudie chakula. Na kijana, ndio. Ingia. Wewe, Alexis. Oh, tomoka mbio. Msichana unaitwa nani? Amelia. Oh, ingia. Wewe msichana. Amniatic flute kwenye una usishike. Oh, ingia. Hey. Unaitwa nani? Zakaria Sepetai. Zakaria. Sepetai kijana kuja hapo, nenda hapo na kofia. Rudi. Haifa ungia na kofia. Sawa. Potea kijana. Vicheko visanga vituko ni boysi. Haya, karibuni kwa hii sherehe. Paki ni watu wa Nairobi ni hapo. Wale wa mabaisikeli ni upande mwingine. Choza watu wa Nairobi ni huku nyuma. Ninyi wengine mtaenda kwa. Na huyu anapeleka wapi nguzi sasa? Nilikuwa nasema ninyi wengine mtatumia hiyo kichaka hapo nyuma. Otherwise, feel at home, mmekaribishwa sana. Kwa sana tafadhali ni lunch time, watu wa Nairobi munapanga line hapo, mtakula hapo. Wa ushago mtakula nyuma ile jikoni, kuna nyungu hapo, mtasaviwa chakulenu iko hapo. Alafu sheria ni moja, vile tunakula, tunakula kulingana na alphabet ya majina vile tuliandika pale kwa gate mkiingia. Kutoka A mpaka Z hivo, tutafuata hivo line hivo. Bro, cheki una ito nani? Anto. Noewe, I'm not a fluid finger. Noewe. Alexis. Oh, ni chongote. Aki yangu ni mambo kani. Oh, unaitwa nani? Amelia. Amelia. Meanwhile. Zakaria Sepetai. Harry Maguire. Uko na evidence. Hapa kumalizia, ukimaliza kukula, unapitia pale kwa kinyozi, unakunyoa kidogo ndo usirudie chakula. Hope tunaelewana. Situko pamoja? Mimi nakataa tu pato mwe. Bado unakataa? Hapa naisa atirika vipi. Hata naisa kufa kwa sababu naangalia naona kuna tuko na mahali pa hatari.